too tuna invite wasanii wote ambao wana talent kwenye unplug. Unajua nini unplug sio watu maarufu, huwa ni watu ambao wana talent wanatakiwa kufika. So mtu yoyote mwenye sikio hata nina leo akija akisema kuna artist huyu mimi nikisikiliza na nina akaridhika naye tunafanya naye. So na nyimbo mbili tu za kuperform with your guitar, karibu sana, feel free. Asante. Let's ride it. Oh, oh yeah, yeah, ah. Nimeamini kwamba ukipenda kisicho chako ni shughuli, kazi kuyatimiza malengo. Kwa mambi utafunga magoti, utapiga sana kusali. Kisicho chako kwa nini ungangani? I'm sorry kwa sana tatizo lango kupenda kwa nia njema. Ni kweli walichosema, oh yeah yeah, ni kweli nimesarenda wakiuru mama. Ulinitisha kwa maneno, ni wako we wangu wa daima. Kumbe yupo zaidi ya mimi. Nikashindwaga kivitendo, kwa sasa nimekundua mama. Sitokusumbua tena, japo bado nakupenda. Furaha yako kwangu, oh kweli mama. Mapenzi yako kwangu, oh kweli mama. Bado nakupenda, oh kweli mama. Message naikufikie, oh kweli mama. Oh, oh, nimeamini leo adui yako ni ulolo mweka ndani. Nisumbua sana, yani mchana mwema mbele zako anakuponda gizani. Ulinichezea sana, sikutambua kama ungenifilisi kwangu na kutoweka. Nichomeka najua kukutafutia chapa, ungelijua usinge mpa nafasi mwenzangu mana na kupendaga sana. I'm sorry kukusumbua sana, tatizo langu kupenda kwa nia njema. Ni kweli walichosema, oh, ni kweli nimesarenda akiuru mama. Ulinitisha kwa maneno, ni wako we wangu wa daima. Ya mimi nikashindwaga kivitendo, kwa sasa nimegundua mama. Sitokusumbua tena, japo bado nakupenda. Furaha yangu kwangu, oh kweli mama. Mapenzi yako kwangu, oh kweli mama. Bado nakupenda, hey, message naikufikie, oh kweli mama. Furaha yako kwangu, oh kweli mama. Mapenzi yako kwangu, oh kweli mama. Bado nakupenda, eh, message naikufikie, oh kweli mama. Wow. Wimbo unaitwa bado nakupenda. Kweli. Kweli. Tunaenda kufanya nyimbo ya pili alafu tutaagana. Let's write it. Good. Thank you.
I'm gonna make you my wife na uwe wange. Na moyo uwe na subira nizi change. Please don't go na kumbo zinache far away. Hey. I love the way you call me daddy, and I too I call you mommy. When I see your sweetie body, and I'm ready to give you money. Yeah, Faima, nataka nijue ni nani wako designer. Your body Faina, nataka nijue ni nani wako designer. Oh, rotate yo, my baby rotate yo, rotate. Oh baby rotate yo, rotate. My baby rotate yo, rotate. Oh baby rotate yo. Wow, nice. Mtu anakupata vipi kupitia digital platforms zako? Instagram naitwa Dickson Real. YouTube naitwa Decky Real. Yeah, kwenye platform zote naitwa jina hilo hilo. Labda mtu anaweza kana difficulty ya kuandika jina langu. Aza kanitesi kwenye numbers 0767 1786 58. Okay. Naweza kupata labda uhakika jina lenyewe. Kufanya kazi na Hbaba kwako kulikuwaje? Nilimcontact, niliomba namba zake kwa mshikaji ambaye ni Yukizi, director ambaye anatokea Mwanza. Na mshikaji naye, so nimomba namba, akanigea. Nikamcontact Hbaba, alikuwa yupo Dar es Salaam. Akanipa namba, nikamwandikia. Bahati nzuri akajibu. Yeah, nishukuru sana kwa sababu alinijibu SMS yangu, kwa sababu wasanii wengi sana huandikia hawajibu SMS nao wasio kawaida. So nikamwambia mimi haja ya moyo wangu kitu gani. Nikamwambia wewe ni legend ya muziki for long time na kufuatilia. So nahitaji sana endapo labda tungefanya project. Akuwa mgumu kivile. Alinichukulia kama mdogo wake na kunikaribisha kabisa, ni vizuri. Alitoka Dar es Salaam, tukakutana Mwanza. Okay. Yeah, tulifanya project Mwanza, audio pamoja na video, kila kitu tukamaliza kule kule. Namshukuru Mungu. Hbaba ana moyo. Alinipokea vizuri mpaka sasa hivi bado tunaishi salama tu vizuri. Asante sana kwa kuja na kutakia kila la heri kwenye career yako. Asante pia.